Hamjambo tena. Mimi naitwa Gachagua kutoka Nyeri. Nimelete salamu kutoka watu ya Nyeri. Mumepokea? Ya pili, nimeambiwa nimwambie nyinyi ni shujaa. Na watu ya Nyeri wameheshimu nyinyi. Vile mulipiga kura, hamukukubali kutishwa. Mukakaa na msimamo wenu, mukachagua kiongozi ambaye munaona anafaa. Tungetaka kusema shukurani. Na pia watu ya Msambweni, kitendo chenu mumejulikana kila pahali Kenya. Watu ya kwetu huko wanauliza Msambweni ni wapi. Kila mtu angetaka kujua Msambweni. Huko kwetu katika Mount Kenya, sisi zote tuko nyuma ya naibu wa rais William Ruto. Nyinyi mko hapo? Nionesheni kwa mkono. Niliona hapo zamani mlikuwa na hii mtu ya kitendawili. Kuangalia kwangu naona kama mmemalizana. Mmemalizana ama mgari mko na biashara na yeye? Mmemalizana na mtu ya kitendawili? Sisi tulimalizana na yeye kitambo, tulijua tabia yake. Na nyinyi pia mmeona yeye, mmemjua, na kwa hivyo tumesema asanti sana. Thank you. Thank you very much. Haya, mpigieni mheshimiwa Ika makofi. Akifuata na mheshimiwa Seneta Susan Kihika, karibu. Songa karibu, songa karibu.